Omar Bla, Tupac San, Mama Gela Kela. Nasema sister, hii sio dia mama tena. Hini dia sister, dia anayekupenda mpaka vyema. Kwanza uko fresh yani, hauna baya tena. We ni mzuri, we ni pole, kila kitu unasema. Kichwani una bleaching na uko sofi sister. Nakupenda, leo nataka tatupige picha. Na unajua tamziki sija kufundisha. Ni vile kipaji ulicho nacho na ulikianzisha. Sister, ha, dia sister nakupenda so masiara. Kwanza mependeza, shati nyeupe na chini unandara. Na wala so mikwala, wala so masiara. Ipete, isa, ikacha, kanya mkwala. This is how we do, this is true, tupa sana. Na flow sana, naeza chana, tuka mautani. Mwanangu na enishuti nyuma ya kamera. Hapa nipo na sister, dia sister, sio msela.